Wimbo wa Harmonize unaoenda kwa jina la Deka umekuwa ni wimbo fulani hivi ambao ni mzuri kwa kipindi hiki ambacho amekitoa, kwa sababu wimbo huu umeweza kuvuka mipaka na kuweza kusikilizwa zaidi katika nchi ya Nigeria. Ni jambo gumu sana ngoma za Tanzania kusikilizwa Nigeria, kwa sababu kule kuna tuseme nyimbo zao bwana huwa ni tofauti kidogo na vile ambavyo sisi tunazifanya zetu. Yes. Sasa ukiona ngoma yako bwana inasikilizika Nigeria na pia maybe hadi inapata nafasi fulani hivi, ujue kweli mziki wako unapofikia ni noma. Okay. Sasa wili wiki bwana Harmonize wimbo wake umeweza kuingia kwenye top 5 ya umeweza kuingia kwenye top 5 ya most streamed new song kwenye wiki, yani nyimbo ambazo zimesikilizwa zaidi ndani ya wiki. Okay. Sasa wimbo huu bwana wa Deka umeweza kuingia kwenye top 5 hiyo, ambayo top 5 hiyo ina jumla nyimbo. Nyimbo tano tu ambazo zinaingia kwenye top 5, nzeni unakuwa moja kati ya hao watu. Sasa Harmonize kwa nchi yetu ameweza kutuwakilisha yeye tu. Tukiachana na wasanii wengine kama kina Diamond na wasanii wengine pia, lakini kwa Harmonize kama Harmonize yeye ameweza kuwakilisha nchi ya Tanzania yeye kama yeye, na amna nchi nyingine pia ambayo imeweza kuingia hapo. Hapo ni nchi ya Tanzania na Nigeria peke yake ndizo zilizoingia kwenye top 5 hizo. Okay. Sasa hapa inaonyesha kuwa Harmonize bwana mziki wake unazidi kupamba moto na unazidi kupaa zaidi. Yes, kwa sababu mziki wake unaonekana unasikilizwa zaidi mpaka kuingia kwenye top 5 ya most streamed songs. Sio poa. Yeah. Sasa nini maoni yako kuhusu jambo hili ambalo limeweza kutokea bwana kwenye nyimbo ya Harmonize? Mimi naamini unalo lolote la kuongea hapo. Yeah. Usisite kucomment, kulike pamoja na kushare. Naomba bonyeza neno subscribe kwa kujiunga na channel hii ili tuwe wote kila siku kila kukicha. Mimi naitwa Jacob Paul. Tukutane kwenye video nyingine. Okay.